Nafasta. Kwa hiyo ni waahidi kwamba mimi na private sector ninajiandaa kufanya mkutano private sector wafanya biashara kupitia taasisi zetu ili tuzungumze yale yaliyopo ambayo mengine nayajua na tayari nimeshaanza kuyachukulia hatua. Kero za kodi kwa mfano, kero za work permits, kero za kuchelewa kupata ardhi kwenye uwekezaji, usumbufu wa local governments, usumbufu wa mambo mengi mengi ambayo mengine nayajua, mengine nitasikia kutoka kwenu. Tukae tuone tunayaondoshaje. Nadhani sijui Mungu alinipa ile jina suluhu, napenda kuona suluhu. Napenda kuona suluhu ikitokea. Kwa hiyo tutaitana tukae, si muda mrefu na mambo mengi kidogo, lakini nitakwenda kujipanga, tuitane tuzungumze na tuone sasa tunakwendaje. Lengo langu ni kufunguka. Lengo langu ni kufunguka. Kama bandari yetu inaweza kutuingizia fedha na inakuwa developed vipande vipande, nikauliza kwani kuna dhambi kulidevelop bandari lote lifanye kazi? Nikaambiwa hakuna dhambi. Sasa kwa nini tunasubiri? So mimi nakwenda kulifungua lote. Natafuta wanaoweza waje kulijenga, wa operate, wao wapate na sisi tupate, si ndio? Vinginevyo tutakuwa tunakalia uchumi. Maeneo ya kujenga uchumi tunayo, lakini tunakwenda pole pole. Lakini maeneo mengine, industrial parks kwa mfano, mi sioni sababu kwa nini tunazizuia. Vijana wetu wako vijiweni wanasema uongo wa kisiasa, wakati kazi za kufanya through industrial parks zipo. Kwa hiyo na hilo ni eneo jingine nakwenda kulifungua. Whoever anaweza kuweka industrial parks, aje tuweke kwa terms and conditions tutakazokubaliana kwa sheria zetu. Sisi tupate kodi na wenyewe wafanye vitu vyao. Mradi mtu anakuja anajua atauza wapi vitu vyake. I don't care na market yake, mimi nataka ajira kwa watu wangu, kodi kwenye serikali yao. Kwa hiyo nakwenda kufungua eneo. Lakini eneo jingine ni kilimo jamani. Tunasema tunaweka viwanda, lakini viwanda hivi vinataka raw materials. Na vingi vyao raw materials ni za kilimo. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kwenye kilimo kuna mambo gani yanaturudisha nyuma. Tunapozungumza mechanization kwenye kilimo, tunakuwa mawapi? Labda ni mashamba makubwa hatuna au vipi? Yaani kuna mambo ambayo lazima tukatizame, tunaweza kwenda vipi kwenye kilimo. Jingine nitakalo wauzi ni kwamba kuna watu wamehold maardhi mapande makubwa makubwa, halafu hayawi developed. Hayana development yoyote, lakini mtu ana title miaka 99 anayo, hakuna development. Nchi haipati, yeye hapati, ardhi haitumiki, iko hapo. Hayo nakwenda kuyafuta. Sasa kama mtu hapa ambao umehold hayo mapande hayajawa developed, ule uliko develop na kuachia. Lakini ambako hakujawa developed, nikipata mtu ambaye yuko tayari kuingia kwenye mechanization agriculture, anataka 1,000, 2,000 acres, nampa. Nampa ili alime nchi ipate, na yeye anayefanya apate. Mimi nadhani nikifanya hivi ndio tutakwenda fast. Maendeleo yatapatikana. Vijana wetu watapata ajira. Uchumi wetu utajengeka. Na tutaweza sasa kuserve hayo mambo mengine. Jengine nakwenda kufungua nchi. Mmekuwa mkinitukana sana kwenye mitandao. Unakwenda kubomoa yaliyojengwa kwa muda mrefu. Lakini mimi imani yangu ni kwamba hakuna nchi inayo develop peke yake. Hakuna nchi inayo develop peke yake. Kwa hiyo nakwenda kufungua. Under terms and conditions, bila kututaya, kuna vitu vingine, aje tufanye kazi ionekane, apate na sisi tupate. Mimi am open to that. Kwa hiyo ndugu zangu private sector, tegemeo langu ni nyinyi. Na katika haya niliyoyasema, najua private sector ambayo itainvest kwa kiasi kikubwa ni kutoka nje. Naomba sana tunapokaribisha hawa watu, masuala ya local content mkakamate kwa haraka.
tukamate kwa haraka tutakacho jaribu kufanya sisi haba ni kujenga uwezo mabenki yetu waweze kutoa mikopo mikubwa ili muweze kushiriki kwenye local content. Tutajaribu kufanya hivyo jinsi itakavyokuwa hali inaturuhusu. Nadhani in a nutshell hiyo ni sura ambayo kichwani kwangu ninayo na ningeomba sana private sector mnisupport. Pale ambapo sheria zetu zinabana semeni, hapa sheria zimebana. Tungefanya hivi, tungekwenda vizuri. Hapa kodi meizidisha. Tungefanya hivi, tungekwenda vizuri. Lengo, tuende. Na hakuna faida kukaribisha wanje zaidi, wandani mkaduma. Nataka muende sambamba. Wanje wanakuja, kamata local content, nenda naye. Baada ya miaka 10, 15 na nyinyi mtaweza kufanya yale wanayofanya wengine. Kwa nadhani na diaspora nakumbushwa hapa. Diaspora. Nilikuwa naongea na Rais Kenyatta jana. Kanaambia na Watanzania hapa wamekutoroka huko kwa mambo yako. Sasa wameninongoneza wanataka kurudi nyumbani. Sasa kama mpo hapa rudini nyumbani. Umenoga. Rudini tu nyumbani. Mtakuja kufanya biashara, mtakuja kufanya yote ambayo mnataka kufanya with our terms and conditions na sheria zilizopo nchini. Pale ambapo sheria hazitoi fursa, mseme tubadilishe. Hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tulizozitunga wenyewe. Kwa hiyo yangu yalikuwa ni hayo ndugu zangu. Wish you all the best. Safari njema mkirudi nyumbani. Na wale ambao nilikuja nao kwenye ndege, nadhani tutaonana njiani airport tukirudi kwenye ndege. Mimi naelekea bungeni kwenda kunyoosha majambo na huko. Sawa kabisa. Hopefully kwa sababu mengine yanachochewa kutoka bungeni. Sawa sawa. Kuna kauli za ajabu ajabu zinatoka huko. Kwa hiyo nakwenda kuambia jamani so wakati tuongee atakayojenga sio atakayobomoa. Kwa hiyo mimi nawashukuru. Nawashukuru diaspora kwa kutupokea na wale wa nyumbani tutaonana kule kwenye mikutano yetu. Asanteni sana. Familia kweli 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 familia kweli kweli.